Wakizungumza na waandishi wa habari siku chache baada ya vuguvugu la wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoa makataa siku 21 kwa serikali kuwafidia wanachama wake, katibu mkuu wa waathiriwa hao Japhet Awamalwa na mwenyekiti wake Harrison Lusaka wametoa onyo kali dhidi ya wanachama wao watakaokiuka mapatano yao na kujiunga na vuguvugu la wakimbizi wa ndani kwa ndani ili kuandamana kushinikiza serikali na kutaja kuwa kundi hilo lina nia fiche. Sisi tulikuwa na makao lakini tukapigwa, tukafukuzwa kutoka makazi yetu. Kwa hivyo tumeanza kuongea na serikali mwaka wa 1999 hadi wa leo, ndio tumeanza sasa serikali kuchua mambo yetu kusema ya kwamba wanakotekeleza mambo yetu kuhusu wakati tulipokuwa tunaathirika. Kuanzia mwaka wa 1992 hadi 2007 ndio wakawa tena waathiriwa wengine ambao wanaitwa IDPs. Sisi hatuko katika miongoni wale, sisi ni waathiriwa wa 1992 ambaye tunapikania haki zetu, pia tulifukuzwa kwa makao zetu. Hatuko upande wa pesa, lakini tuko kwa makao. Natakiwa serikali tupatie mashamba. Na nimesikia kuna vikundi vingine vinachiita ITPs. Wanasema tumefanya muungano ya vyama vyote vya waathiriwa. Lakini sisi kama chairman wa Umoja Kilash Victims, nasema kitu kama hiyo kwetu hakuna. Sisi tunafanya pamoja kazi na serikali. Serikali imekubali kukupea makao. Wako wanatengeleza mambo yetu. Tuwezi kuingia kwa maandamano. Hata hivyo kundi hilo linapowaonya wanachama wake kutojiunga na kundi hasimu, wajane na watu wenye ulemavu kiongozwa na Evelyn Naliaka na Peter Utungu wametoa wito kwa serikali kuzifidia familia zilizofiwa na wapendo wao wakati wa machafuko hayo ya mwaka 1992. Hakika kuanzia 1992 tumeteseka sana wamama. Tumekuwa wafanyakazi kwa manyumba za watu na hakuna kitu tunalipwa. Wazee wetu wamekufa, watoto wamekufa. Saisi watoto wanakufa ukimwi kwa sababu wapate wazee kutoka nje ndio wapate kujisaidia naye. Watoto wetu hawaendi shule. Ukiingia kwa ofisi ya CTF wanakuangalia tu, hauonekani kama ni mtu. Kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, hiyo mambo imekuwa sasa inakuja sasa, ukabila imepoa kidogo ama urafiki itakuja sasa, imekuja sasa kidogo. Tumefurahi kidogo tu, lakini sasa tunataka makao ili watu wote wakue salama. Naomba ya kwamba serikali hii ambayo tuko naye sasa, mipango ambayo inaendelea kupanga kwa ajili ya maisha ya wananchi katika nchi ya Kenya, naomba ya kwamba angalia wale mafu sana katika wilaya ya Trans Nzoia na sehemu zingine katika nchi ya Kenya. Ni hali bayana ya kila mwamba kuvuta ngozi upande wake. Ni pingamizi zinazoibuliwa na kundi la Umoja Clash Victims lililoathirika mwaka 1992, kikubwa kwao wakiitaka serikali kuhakikisha kuwa inatengea ardhi ili kuweza kuwafidia na kutojiunga na kundi ya simu ambalo ni vuguvugu la wakimbizi wa ndani kwa ndani. Bonfas Barasa, TV47, County ya Trans Nzoia.